Watu wangu, mara nyingine ni mshaba Marekani, na leo nilikuwa nataka kuongea hii topic ya marriage. Marriage sana sana hii ni wale watu unaongea. Kuna watu uliza maswali mingi kuhusu marriage ukikuja America, ni nini marriage. Watu wanaona kama hiyo ndio the easiest way kupata makaratasi. Naelewa hii mambo inakuwa very very tricky. So mimi nilikuwa nataka niwaambie hiyo ni nini una decide. Apart from hizo zingine nitaogea venye makaratasi watu pata uraya. Lakini hiyo marriage, kwa nataka first of all niwaambie kidogo. So tuseme umefika Marekani, umeona hiyo ndio unapasuli. First of all, unafaa uelewe, kwa watu waambiagi the other side of kupata makaratasi through kupitia marriage. First of all, mimi nitaambia zile vitu zimehappenia watu wengine. Kuna wenye wamejaribu hiyo route, wengine wameadabu, wameripotiwa. Kwa sababu nyinyi hakuna mtu anakuja na waambie ukweli. First of all, mkioana, kwanza hiyo ya manira. Hiyo ya manira is very very tricky, kwa sababu lazima muonyeshane ni genuine marriage. Lazima ikuwe umeoana ya ukweli. Kama ni uogo, kwa sababu mkienda interview, obviously kuna ile interview mtaenda kama bibi na bwana, ukianza hiyo process ya kupewa makaratasi, utaanza maybe residency, temporary, alafu green card, alafu citizenship. So mkienda pale kwa interview, ule officer, immigration officer, kazi yake akiwauliza maswali, kazi yake ni kuprovio marriage ni ya uogo. So hiyo ni very very tricky. Hayuko pale ati kukusaidia upate makaratasi. No, ako pale kuuliza maswali ndio approvio marriage korona. And most of the time, seme kama wewe ni kijana ama ni msichana, kuligana na mwenye umeoa mwenyeji, most of the time wale officer pale wa immigration watajaribu kupressure the other party. Mwambie watamudreten na miaka kwa jera wakipata, wanamwambie tu nataka tujue hii marriage kama ni ukweli, kama mnapendana. Lakini hata mwambie hivyo ni maswali, na namwambia tukipata hii marriage ni uogo ama sio genuine, kuna jail term wa karibu miaka 10, deni mwangalie ni how many. So the other party most of the time will bail out your time. Kwa sababu mtu anaangalia naona, hey, huyu mtu hata kama kuna transaction mlifanya, hii mambo italeta shida, kwa sababu akitretenwa na miaka kwa jera, hey, anaona haiwezi kuwa. Most of the time will bail out. So unaona akibail out ndio ametretenwa na jail time. Sasa unaona wewe kama ni wewe uko umemua, sasa hiyo inaanza sasa, unaanza kucheza michezo ya panya sasa na watu na waitaga ice, anza kucheza michezo ya panya. Kwa sababu akishajua hiyo doa iko ya ukweli, sasa wewe itabidi ida uoe haraka as soon as possible kama mambo zako zimeharibika. So unapata wa Kenya utaruka kutoka kwa moja, hiyo ikisha kataa ku account unaenda kwa mwingine. So unaona ukizunguka hivyo miaka zinaisha. So na hakuna watu wa bia, cause lazima wataprove pale, lazima mko mnaishi pamoja, mna share bills, yani ni marriage genuine. But watu wakuagi, hakuna mtu wa bia watu hizi mambo zote. Mtu unadhani ina look good, nitaenda uoe mtu alafu mambo zako zitaingiana. No, ina look good kwa theory, lakini practical ni sio rahisi venye watu wanafikiria. Kwa sababu hizo zote kazi ni kupumbiri kwa jeni, mtakuwa mnaishi pamoja na nini. So mi venye naweza sema, mi siwezi kwa advice vipira utafanya, mi ni kwa the information. So ka unaona hiyo ndio route, mi the only thing naweza kuambia hawa watu, hata kama yes, kuna wenye mambo zime go through na nini wakapata mambo zao zikaivana, lakini most wengine wao ni wenye wame get in trouble, yani kabidi yani mpaka wamedipotiwa. Kuna wenye wengi wamedipotiwa juu hizi mambo. So lazima ujue ni aje. So mi nakuwa mna hiyo information, ujue ni aje. Lakini kama umepata na mtu genuine, mnapendana,
na mnaoana ndio mwanzishe family. Yeah, then haina shida. Ukienda pale atasema, "Ah, huyu ni bibi yangu ama huyu ni bwana yako." Na atakudefend na mambo zita go through. Ya kuna watu wengine wamepatana couples na wameoana na ilikuwa genuine. So na watu mnaniulizaga kwa inbox, I hope mmepata just hii topic ni very extensive, so maybe nita hiyo gain another video. So kama una maswali kuhusu hii nini ya marriage, ni inbox nitakujibu vile nitaweza, na kama sijui information nitakudirect kwa mtu anaweza kupatia more information. So mara nyingine ni mshaba Marekani watu wangu.